Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanapenda kuombewa. Ni vizuri kabisa. Lakini nataka nikwambie nguvu na ushindi wa mafanikio hayapo kwenye kuombewa, yapo katika kuelewa neno la Mungu. Biblia inasema kulituma neno lake kuponya na kuwatoa watu kwenye maangamizo yao. Ikiwa una dhiki, una shida, una jambo lolote, neno la Mungu utakalolielewa kwa undani inaleta fursa ya kukupatia chochote unachokihitaji, na mwisho wa yote unakuwa kamili katika kufanikiwa unachohitaji. Leo nina kusudi, na Bwana amesema na mimi kupitia neno lake lenye kichwa kinachosema kuishi maisha ya utumwa. Kuishi maisha ya utumwa linapatikana katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 8 mstari wa 31 mpaka ule wa 32. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi pasipo kujua wanaishi utumwani. Unawezekana ukawa ni mtumishi wa Mungu, inawezekana ukawa mwimbaji mzuri, inawezekana ukawa na cheo chochote cha kidini, lakini pasipo kujua ukawa unaishi utumwani. Maneno haya Yesu aliyoyasema, alisema akiwaambia wale Wayahudi waliomwamini. Maana yake hawakuwa watu wa ovyo ovyo, walikuwa ni watu waliomwamini, wanafunzi wake aliyokuwa anatembea nao kila wakati. Yesu ndio hawa anawaambia kwamba na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa nini anawaambia maneno haya? Katika kipindi cha yeye kutembea nao, alibaini ndani yao kuna vifungo vilivyofunga maisha yao na kusababisha wasiweze kufunguka kuendea hatua nyingine, kwa sababu ya aina fulani ya utumwa waliokuwa wamezoea kukaa pale. Maisha ya utumwa yanafananishwa na mfano kuku. Kuku kimfunga kamba muda mrefu, hata kama utamfungua ataendelea kuzunguka lile lile eneo, kwa kuwa bado atakuwa anafikiri bado yuko katika kufungwa kamba. Hata wewe ambaye unanisikiliza na kufuatilia mafundisho haya, maisha yako yanawezekana yamekuweka katika boksi. Imefika mahali kuna mambo yamekuwa magumu na mateso, lakini si kwamba Mungu amekataza, isipokuwa ni kwa namna uelewa wako ambavyo haujafika kupanuka kumuona Mungu kama alivyo. Kwa hiyo kuishi maisha ya utumwa ndicho kichwa cha somo tutakachojifundisha leo. Watu wengi leo ni watumwa. Wengine hawajajua kama ni watumwa, lakini wengine wanafahamu ni watumwa katika maisha yao. Lakini ili tuweze kufahamu umuhimu wa somo hili, lazima tuanze kwa kujifundisha kitu kinachoitwa maisha. Maisha ni mfumo wenye uhai, wenye lengo la kukupeleka kwenye maono ya jumla au mtazamo uliokusudiwa kuishi, ambayo ndio madhumuni na kusudi la Mungu kukuleta huko duniani. Hayo yanaitwa maisha. Kwa lugha nyepesi, maisha ni uwepo wa shughuli mbalimbali katika maisha zinazo kusababisha au kukupa wajibu wa kuyafikia makusudio ya Mungu katika maisha yako ya kila siku. Nataka unielewe hivi. Kuna uhusiano wa thamani sana kati ya maisha na uhai. Pasipo uhai hakuna maisha, na pasipo maisha hakuna uhai. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikilize vizuri. Pasipo uhai hakuna maisha, na pasipo maisha hakuna uhai. Kwa nini? Kwa sababu hii. Mungu alipomuumba Adamu alikuwa na kusudi na mpango maalumu, ambavyo muumbaji wa Adamu ulitegemea na ulizingatia huyu Adamu aje kufanya kitu fulani. Kwa hiyo alichotengeneza kwanza ilikuwa ni mpango. Kwa hiyo akajua huu mpango hauwezi kujiendesha wenyewe, akamuumba Adamu ili kuja kusimamia mpango. Sasa kusudi la Mungu linathibitishwa na ule utendaji unaowajibikia ule mpango. Kwa hiyo pasipo mpango hakuna maisha. Kwa hiyo kila aliyeumbwa huko duniani, kuna mpango maalumu ambao Mungu amekusudia huyu mtu aje kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Naomba unisikilize vizuri. Kwa bahati nzuri, mimi nataka tuliangalie neno kiualimu zaidi. Nataka uliangalie neno kiualimu. Na kwa namna utakavyo nielewa, itakuwa rahisi sana kupokea kile ambacho Mungu leo anataka upokee. Kumbuka, somo tunalojifundisha naitwa kuishi maisha ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo, maisha ni uwajibikiaji unaotimiza kusudio. Mungu alipomleta mwanadamu, kuna kusudi ambalo alikuwa tayari ameliweka, na uhai aliokupa una lengo la kutimiza lile kusudio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Anaumbwa mwanadamu kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu, akafanya nini? Amepewa majukumu ya kufanya. Jambo la kwanza, amepewa kutawala. Amepewa kuongezeka kwa maana ya kuzaa. Lakini anatakiwa afanye kazi ili ale. Lakini ametakiwa kuitiisha nchi. Neno kutiisha maanake ni kufanya yote yawe kama unavyotaka na sio kama yanavyotaka yenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unapoangalia kwa makini, unagundua uhai wa mtu ni kusudi la Mungu kujiona ndani ya huyu mtu anayeishi. Uhai wako wewe, unapoishi, unapotembea, Mungu alikusudia unapotembea, unapoenda kazini, ajionye yeye akiishi ndani yako. Ndio maana akamuumba mtu kwa sura na kwa mfano wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana katika Zaburi ya 8 Mungu anasema mwanadamu alimuumba mdogo kuliko malaika, akamtawaza katika kazi ya mikono yake. Ametawazwa ili afanye nini? Unapotawazwa maana yake unaapa kwa ajili ya kusaidia au kufanya kile kilichokusudiwa utekeleze. Kwa hiyo Mungu anapokuona huko duniani, alipokuleta huko duniani, alitaka ajione akitembea katika lile kusudi alilokupa kulifanya. Na watu wengi pasipo kujua wamekuta wakiishi maisha yale ambayo sio Mungu alikusudia uyaishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisikilize sasa. Mungu ndani yako amekuwekea wajibu. Mwanadamu amewekwa kwa ajili ya kutenda wajibu, kwa ajili ya kulinda wajibu, ambao huo wajibu unampeleka huyu mtu kuishi kile ambacho Mungu anataka aishi. Na katika kutekeleza hayo yote, ndio sababu ya Mungu kuweka kanuni na sheria mbalimbali zitakazosimama kukuwekea wigo ili usiende kushoto au kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie kitu kimoja. Mungu alipokuwa amekusudia kumkuumba wewe, alikutengenezea mazingira halisi ambayo katika hayo ndipo kila furaha unayoitaka, kila amani unayoitaka, kila lengo ulilokusudia utakutana nalo. Na ndio maana nimesema kuishi maisha ya utumwa. Ukiishi nje ya lile kusudi au lile lengo Mungu alilolitaka, utaona maisha yako yamekuwa hayana hadhi. Utaona huna sababu ya kuishi. Utaona huna furaha na maisha. Kwa nini? Kwa mfano huu. Samaki, mazingira aliyoumbiwa ni maji, katika maji. Lakini sio kila maji yanafaa kila samaki. Kuna samaki wanafaa kwenye maji ya chumvi, na kuna samaki wanafaa kwenye maji ya baridi, na kuna samaki wanafaa kwenye maji ya barafu kabisa. Ukimchukua samaki wa maji ya chumvi ukamleta kwenye maji baridi, huyu samaki hawezi kuishi. Na ukimchukua samaki wa maji ya baridi ukapeleka kwenye maji ya chumvi, hawezi kuishi. Kwa nini? Kwa sababu kila maumbile Mungu aliyoyaumba yana kusudi lake. Ndege ameumbiwa kuruka. Hata awe mkubwa mwenye kilo nyingi, lakini kama aliumbwa kwa ajili ya kuruka, ataruka tu. Watu wengi wanaishi nje ya kusudi lao, nje ya wigo ambalo walipaswa kuishi. Na ukiishi nje ya wigo uliokusudiwa, siku zote utaona maisha yako yamekuwa yamejaa mateso, yamejaa dhiki. Na ndio maana leo nataka ujifundishe kwamba unaweza ukawa unaishi, unaweza ukawa unaimba kwaya, unaweza kuwa mchungaji mzuri, lakini bado unaishi maisha ya utumwa, kwa sababu kile ambacho Mungu alikikusudia ukitende hujakifanya sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisikilize mtu wa Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 17, Mungu anamwambia Adamu na Hawa, miti yote waweza kula, lakini mti wa katikati usile.
mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa nini? Kwa sababu utakapokula utakufa. Na tangu wakati ule ndipo asili ya kifo kilipoingia. Kuna vifo vya aina mbili. Kuna kifo cha kiroho na kifo cha kimwili. Unaweza kuwa unatembea lakini umekwisha kufa. Unaweza kuwa unafanya mambo ya Mungu lakini Mungu hakutambui kwa sababu huna connection na lile kusudi ambalo Mungu alikuumba ulifanya. Hukuitwa ufanye kila kitu. Na hukuitwa ukae bila kufanya ulichokusudiwa kukifanya. Maisha ya utumwa ni maisha hatari sana. Nataka leo tuyafahamu kwa undani maisha ya utumwa. Mungu anahitaji kukuondoa katika hatua ulionayo ili akupeleke katika kusudi ambalo Mungu amelikusudia, na wewe utashangaa sana. Sasa nataka tuende kwenye kiini maisha ya utumwa. Kwa hiyo nimekwambia maisha ni uhai wenye kusudi. Lakini utumwa ni nini? Nisikilize vizuri. Utumwa ni mfumo wote ambao kanuni zake kisheria zinaruhusu watu kukumiliki au kukununua na kukuuza kama kitu chao. Huo ndio unaitwa utumwa. Na shetani pasipo kujua, watu wengi wamekwisha kununuliwa na shetani na wanafanywa milki ya shetani kwa kufanyika wao kuwa chombo cha kutekeleza mapenzi ya yeye aliyewanunua. Mtumwa maana yake ni nini? Ukiwa mtumwa maana yake umenyang'anywa hiari, umenyang'anywa haki, umenyang'anywa wajibu ambao ulikusudiwa utende. Bali sasa utaanza kutenda kile ambacho hukukusudiwa, kwa sababu tayari wewe ni milki ya mtu. Na siku zote mtumwa siku zote hufanya kazi ya bwana wake. Na ndio maana unaweza kujikuta mtu anaenda kuzini. Sio kwamba anapenda kuzini, lakini kwa sababu ni mtumwa wa dhambi, ile dhambi inampeleka. Anaweza akaondoka usiku saa 8 usiku, anatembea kilomita 5 bila kujali kuna nyoka, bila kujali simba, bila kujali kuna nini, kwenda kufanya usiku wa sharati. Na anarudi usiku kwa usiku. Kwa nini? Kwa sababu ni mtumwa. Anatumikishwa katika jambo ambalo yeye mwenyewe halipendi. Lakini kwa sababu kuna nguvu ya ulazimisho, analazimishwa kwenda pasipo hiari yake. Na ndio maana baada ya kutekeleza ufedhuli wake, anarudi akiwa na hofu na mashaka. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mtumwa huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wanasema uongo. Usifikiri watu wanapenda kusema uongo. Lakini anashangaa, anazungumza uongo pasipo yeye kuwa amekusudia au kupanga. Kwa nini? Yule bwana wake kwa wakati anaotaka yeye analazimisha huyu mtu aseme uongo. Waimbaji wengi ni waongo. Hata wachungaji wengine wamekuwa waongo. Na watu mbalimbali wamekuwa wakifanya mambo ambayo Mungu hayapendi. Na si kwamba wanapenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nataka uelewe juu ya maisha ya utumwani. Ni muhimu sana kujua jambo hili. Siku zote maisha ya utumwani yanasimamiwa kwa kanuni. Yanasimamiwa na kutekelezwa kwa kanuni. Hufanyi unachotaka, bali kinafanywa unachotakiwa kukifanya. Nataka nikuambie mfano mmoja mwepesi tu na rahisi. Kulikuwa kuna baba mmoja alikuwa na mwanae. Na huyo kijana alikuwa bado ni mdogo sana. Kwa maisha ya kijijini walikuwa wanakwenda kulima shambani. Walipofika kule shambani, mama humshusha mtoto akamtafutia kivuli, akamlaza pale, na baba na mama wakaendelea na kulima. Kwa hiyo ule ndio ulikuwa mchezo. Mtoto wa kwanza umemlea hivyo, wa pili na kadhalika. Lakini wakati mmoja ulipokuwa umefika, walimwacha mtoto wao kama kawaida yao, alafu wao wakaendelea kulima. Lakini baba na mama waliposhtuka wakakuta yule mtoto amezungurwa, amezingirwa na kundi la manyani. Makundi ya manyani limemzingira. Mama aliposema mwanangu, anakimbia kwa ajili ya kwenda kumuokoa mwanae. Bahati mbaya yule mtoto alikuwa ameshtuka, kwa kuwa alikuwa na miaka kama 2, akashtuka. Wakati ule ameshtuka, kulikuwa kuna nyani karibu. Yule nyani, yule mtoto akafikiri mama yake, akamkumbatia. Kwa hiyo mtoto na nyani wakaanza kutimua mbio kwenda. Mama akawa anakimbiza, jamani mwanangu, akapiga yowe, watu kuja kumsaidia. Yule mtoto ameng'ang'ania kwenye kifua cha nyani, akawa anapanda naye kwenye miti, anashuka. Watu wakasema basi tumpige bunduki, labda mtoto ataanguka. Yule mama akasema jamani, msimpige bunduki unyani, kwa maana kama mtampiga bunduki, maana yake kama akianguka kule juu, mtoto wangu atakufa. Kwa hiyo baadaye baba mtu akasema, baba mke wangu, kama ni vipi basi tutazaa mwingine. Na wakaachia hapo. Mama akaendelea kuwa na uchungu, akaendelea kuwa na maisha ya huzuni,
akimkumbuka mtoto wake. Basi majira kama yale yale, mwaka baada ya miaka miwili, akawa amekwenda pale pale, amepata mtoto mwingine badala ya yule, akawa amemlaza pale pale kwa sababu asingeweza kulima na mtoto wake. Kwa majira kama yale yale, wale nyani wakaja eneo lile, lakini safari hii mama akawa macho sana, akawawahi nyani kabla hawajafika kwa mtoto. Kilichotokea, wakati wanawakimbiza wale nyani, walipotazama wakaona kuna nyani mmoja ambaye hawezi kukimbia kama wenzake, ikabidi wamkimbize yule nyani. Kwa hiyo kijiji kizima kikamkimbiza yule nyani ambaye hafanani na wenzake. Walipokwenda kumkamata yule mama, akagundua kumbe ni mtoto wake aliyechukuliwa. Nisikilize vizuri. Akamchukua mtoto wake kwa furaha, lakini wakati anamkumbatia yule mtoto, kwa kuwa amezoea kuishi maisha ya kinyani nyani, akaanza kumngata mama yake, akaanza kumngata mama yake. Lakini mama, kwa sababu uchungu wa mwana wajua mzazi, aling'ang'ana pamoja na kungatwa katika mwili mzima. Akamchukua mtoto wake mpaka nyumbani. Alipomfikisha nyumbani, yule baba mtoto amezoea maisha ya kinyani nyani, akawa anajitahidi kumfundisha namna gani ya kuongea, kwa sababu tayari sasa hawezi kuongea kama wanadamu, anaongea kama nyani. Na maisha ya watu wengi leo, wanaongea kama nyani hata katika nyumba zao. Yule mtoto, ikawa kila wakati mama yake akimwambia sema hivi, sema mama, sema oh, fanya hivi, anafanya hee. Lakini taratibu mama hakuchoka. Wakati mwingine amemweka kitandani walale na mdogo wake, lakini akifika usiku, mama akija kuchungulia, anamkuta yule mtoto ambaye alizoea porini amenyanyuka, ameenda kukaa kwenye kiti, amejishika shavu namna hii. Akimwambia, mwanangu, kwa nini unakaa hapa wakati kitanda kipo? Akamwambia, mama, unisamehe, kwa sababu sio mimi, isipokuwa haya ndiyo maisha niliyokuwa ninaishi huko porini. Wakati mwingine tunalala tunapigwa mvua, kwa hiyo tulikuwa tumezoea kujishika shamba tukiwa tumechagua matawi ya kujificha. Kwa hiyo ndio maana mama niko hapa. Mama anamwambia, mwanangu, usifanye hivyo, hapa ni nyumbani, hauko utumwani tena. Usimwone mtu anavaa kimini, kuna baridi kali, ukafikiria anapenda, ni kwa sababu ya maisha ya kinyani nyani. Usimwone mtu anashusha suruali mpaka huku chini, ukafikiria anapenda, ni kwa sababu ya maisha ya kinyani nyani. Mama akiwatengea chakula ili wale na mdogo wake, inafika mahali anampiga mdogo wake, anavuta sahani pembeni. Mdogo wake akilia, mama akija akimwambia vipi, ambia, mama, unisamehe. Haya ndiyo maisha tuliokuwa tunaishi huko. Kwa maana ukiona kuna mti una matunda, ukienda pale mwenye nguvu anakuja anakupiga, wewe unakaa pembeni, yeye anakula. Usione mtu ni mchoyo, hapendi kushirikiana na watu wengine, ni kwa sababu ya maisha ya kinyani nyani, maisha ya utumwa. Watu wengi wanaishi maisha ya utumwa kwenye makazi, watu wanaishi kwa maisha ya utumwa katika wajibu walizopewa, watu wanaishi maisha ya utumwa katikati ya makanisa, katikati ya wachungaji, wapo watu wanaishi maisha ya utumwa, maisha ya kinyani nyani. Ni wakati wa kujua ya kwamba Mungu, Yesu akasema, mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Ni wakati wako wa kujua ya kwamba iko nafasi yako ya kuwekwa huru. Unapomwamini Yesu Kristo, anataka kuondoa makando kando yako yote ambayo yamekuwa sababu ya mateso ya kukufanya usifikie kwenye lengo Mungu alilokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wako wa kufunguka. Kama hujaishi utumwani katika nafsi, unaishi katika mwili. Kama hujakuwa unaishi utumwani katika mwili, unaishi katika mafanikio. Watu wengi mafanikio sasa yamekuwa ni kama wimbo wa Kihindi. Yamekuwa ni maneno ambayo hayawezi kufanikiwa. Mtu anasema anapenda, lakini ukiangalia kwa mtazamo hapendi, ni sawa sawa na kucheza na katuni. Kwa nini? Kwa sababu shetani ameshika kila eneo muhimu la maisha yako. Tunazungumza habari ya maisha ya utumwani. Mungu anataka utoke katika utumwa ulionao. Kuna aina mbalimbali za utumwa. Na leo ninapotaka kuzungumza haya, maisha yako yana thamani sana, na Mungu amekusudia kupitia maisha yako ajitukuzwe. Nisikilize mtu wa Mungu, nataka nikuambia aina tano za utumwa. Kuna utumwa wa kujitakia. Sasa huu utumwa wa kujitakia, wakati mwingine huo unasababishwa na imani.
Unaweza ukajitakia kumwamini Yesu Kristo ili uishi milele na kufanikiwa huko duniani. Lakini unaweza kujitakia kumwamini shetani ukaishi huko. Na watu wengi pasipo kujua wamefanya kwa imani zao, wakaamua vitu vingine, wakavipa nafasi ya Mungu badala ya kumwamini Mungu aliyewaumba. Lakini kuna utumwa wa kujiuza. Yaani zamani wana wa Israeli walipokuwa wakikaa na watumwa, inafika mahali yule mtumwa, inapofika baada wakati wa jubilee, kisheria alikuwa anatakiwa aweke huru. Lakini yule mtumwa angekubali aendelee kujiuza, atatobolewa sikio na kuwekewa alama, na atasimama, atakuwa mtumwa katika nyumba ile maisha yake yote. Amejiuza. Kuna watu wamejiuza katika maisha yao, wana alama za kila namna kwenye miili yao, wana kila aina ya chale. Ni maisha ya utumwani. Umejiuza, umejipeleka mwenyewe kwa mganga wa kienyeji, ukapigwa chale huko kwa mganga wa kienyeji, kila mahali umewekwa wazi. Mganga wa kienyeji kaona kila kitu kinachokuhusu. Lakini ukitazamika kwa nje unaonekana maridadi. Ni maisha ya kinyani nyani. Lakini kuna utumwa wa kurithi. Baba yako alikuwa mtumwa na wewe unakuwa mtumwa na babu yako alikuwa mtumwa. Lakini Yesu alikuja ili kutufungulia na kutupa nafasi ya pili. Tukimwamini anabadilisha kabisa maisha yetu, na tunamgeukia yeye katika ukweli wote. Yesu akasema, na nyinyi mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Mungu anataka tupate kujua kweli ili tuweke huru. Watu wengi wamekuwa watumwa wa dini. Dini ni kitu kizuri sana, ni kusanyiko la watakatifu wanaotafuta Mungu. Lakini watu sasa hivi wanaitetea dini yao kuliko ni kuata kumtetea Kristo, Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Yesu hakuleta dini, Yesu alileta wokovu na utakatifu. Acha nikuulize swali, wewe umekamatwa na utumwa gani katika maisha yako? Kuna watu ni watumwa wa hasira, kuna watu ni watumwa wa ubinafsi, kuna watu ni watumwa wa uchoyo, kuna utumwa wa ukabila, kuna utumwa wa ukanda. Hayo yote ni machukizo mbele za Mungu. Mungu anayo nafasi kwa ajili ya wewe. Mwana akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli. Biblia inasema mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamjuaje? Yesu anasema yeye anakaa katika mioyo iliyokuwa tayari, iliyofungua nafasi ya kumpokea. Haleluya. Bwana anataka kukutoa utumwani leo. Na ni vizuri sana ukashuke. Hata dunia leo imezungukwa na utumwa. Maisha ya watu yamezungukwa na utumwa. Na mimi nimeamua nikuletee masomo yenye mtiririko huu. Tutakuwa tunaleta masomo kwa kukueleza na utafuata mtiririko. Bila shaka Bwana atakuweka huru kweli kweli. Ni wakati wako wa kutoka utumwani. Tunapoangalia ulimwengu sasa, tunaishi katika utumwa. Ukiona kuna jambo lolote linasumbua, ujue kuna mahali pamekosewa kanuni na sheria. Wanadamu walipokosea kanuni na sheria, hakuna cha mwanasayansi, hakuna cha daktari, hakuna cha tajiri, hakuna cha nani kwa wala nani. Corona inawakimbiza wanaume na wanawake wasio na Mungu. Corona inawakimbiza wa matajiri na masikini. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa watumwa wa corona. Ukiangalia, corona inatajwa kuliko ni kitu kingine chochote. Dunia nzima imefungwa. Hakuna kusalimiana, hakuna kutembea. Watu wenye pesa zao nao wanajifungia ndani, kama wale wasio na pesa nao wanajifungia ndani. Hatuaminiani tena. Kwa nini? Shetani ametukamata katika kifungo cha utumwa huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo nataka kukwambia kuishi maisha ya utumwa. Ni wakati wako wa kufunguka. Utoke katika utumwa uliofungwa huko. Yesu akasema, Roho Bwana yu yangu amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Amekuja kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao, na mateka habari ya uhuru wao, na waliao binti Sayuni waliao wapate taji ya maua badala ya vazi la maombolezo. Hiyo ndio kazi ya Yesu. Ni wakati wako wa kutoka kwenye shida ulionayo. Kuna mambo umejaribu kutoka lakini huwezi kutoka. Kuna vitu umejaribu kufanya lakini huwezi kufanya. Ni kwa sababu umekuwa mtumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nakupa shauri utoke kwenye maisha ya utumwa. Kwa maana iko nafasi ya rafiki yako na baba yako ambayo ameiandaa kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nikupe shauri moja tu. Muamini Yesu Kristo ili upate uzima, na Yesu akutoe katika dhiki na mateso. Jina la Bwana libariki sana.
Nataka kumaliza sasa. Mimi sijui huko kwenye utumwa wa namna gani. Kuna watu wengine ni watumwa wa magonjwa. Ni watumwa wa magonjwa. Vitu vizuri hawawezi kula. Wanakula pamoja na nguruwe. Kama yule mwana mpotevu. Aliondoka kwa baba yake mwenye vyote, akaenda kula pamoja na nguruwe. Watu wengi siku hizo ukiwa na pesa ndio chanzo cha kuanza kula vitu vibaya. Kwa nini? Shetani ametukamata katika utumwa na kutufunga kwenye boksi hilo la mateso. Watu wanakula chukuchuku, wanakula mavyakula ambayo yako ovyo ovyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali shetani ametukamata. Lakini leo ni wakati wako wa kuanza kuchomoka. Ujue Yesu anakuita, anasema tazama nasimama mlangoni na bisha. Mtu asikie sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitasema naye, nitakula naye. Haleluya. Anasema njoni kwangu enyi yote msumbuko na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anayo nafasi ya kukupumzisha dada yangu katika shida yako. Kuna vitu ambavyo ni haki yako, lakini siku hizi imekuwa muujiza. Vijana siku hizi kuoa au kuolewa ni muujiza. Lakini Mungu alikusudia ukikua uolewe, kijana akikua aoe. Lakini imekuwa miujiza. Kwa nini? Kwa sababu shetani ameingia kwenye njia yetu. Ni wakati wako wa kuamka. Amka wewe usinziae. Jina la Bwana libarikiwe. Nakupa shauri hili. Ikiwa umenisikiliza vizuri na unataka kutoka kwenye utumwa, nifuatishe maneno haya. Yesu anayo nafasi ya kukuweka huru tena kweli kweli. Nifuatishe maneno haya. Sema, Mungu Baba Mwenyezi, nimesikia neno lako. Na mimi nimejua ninaishi maisha ya utumwa. Yako mambo mengi ambayo nimeshindwa kuyafanya. Lakini ninaamini kwamba kama ulivyowaweka wengine huru zamani, utaniweka na mimi huru. Kwa kuwa neno lako linasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Uliokoa wengine jana, niokoe na mimi leo. Niko tayari, nimeamini, na asante kwa kuniokoa. Amen. Ikiwa maneno hayo umeyasema kwa moyo na ikiwa umeyakubali maneno hayo, wacha niombe kwa pamoja na wewe sala hii. Baba, katika jina la Yesu ninambariki mtu huyu aliyemchagua Kristo leo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nafungua kila vifungo vilivyofungwa. Imeandikwa Mungu wetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina yeye Jehova Bwana. Mtoe katika kila aina ya mauti inayomsumbuka. Mtoe katika kila aina ya mateso yaliyomkamata, na umweke huru kwa jina la Yesu. Mungu akubariki na Mungu akutunze sana. Ninakushukuru kwa sababu umenisikiliza. Fuatilia vipindi vyetu, endelea kusubscribe, endelea kucomment, endelea kushare. Katika TV yetu bado kuna Tumaini TV. Na Mungu atakubariki sana. Mambo mazuri yanakuja, na mengi utajifundisha na kuyajua katika jina la Yesu. Amen.